tukate kura, tuchukue kura. Siku ile itakuja ya kupiga kura izikuwe ni mikono tu tunapiga mkono, tunapiga makofi, tunashangilia, lakini ikifika wakati ya kupiga kura hatupo. Kwa hivyo nataka niombe watu ya Nakuru tukate kura kwa wingi, so that tukitaka hustler aoccupy hiyo hustler mansion yenye yuko huko juu, sisi tutakuwa nyuma yake. Ama namna gani? Iko sawa? Na tushika amani. Si hawa watu wadogo mahustlers wanashukuru kwa sababu wewe ulianzia chini na ulipopanda ukapata gari yako moja, magari zako mbili, ukarudi kukumbuka wale ambao hawana. Sio kama wale wengine ambao wakipanda ngazi juu wanaenda kuishia huko, wanatoa ngazi na wataki watu wengine wapande kwa hiyo ngazi. That is why tunakushukuru Your Excellency. Kwa hivyo tunataka kukuambia sisi kama watu ya Nakuru na watu ya area yote tuko nyuma yako na tutapeleka wewe mpaka mwisho. Kitu moja tu nakupendea ni kwa sababu watu wote wataenda huko kando wapange viti, lakini wewe huko tu kidete. Wanaume watasanyana, mara sijui ameenda kuamsha jama hili, mara ameenda kusimamisha fulani, lakini wewe umetulia tu. Wanaume wanajipanga. Lakini nakupendea jambo moja tu, ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupanga na 2022 bila tashwishi utakuwa president wa Republic wa Kenya. Mwisho kumsikizia Kemiu, akiamsikizia. Awasana. Wakati tunaongea maneno ya amani, amani ilianza Nakuru. Ni ukweli ama si ukweli? Kwa hivyo wacha sisi tuwe mawabaze da wazuri wa kuuza amani kutoka Nakuru, na Kenya yote huwa inafuata ni nini naendelea Nakuru. Kwa hivyo sisi tukiendelea kuuza amani, najua amani itadrive in our country na tutaishi kwa amani. Watu wa Nakuru, sijui kama mnaweza kubuka, kuna wakati tulikuja hapa maombi kama tumevaa nguo za white kusema Kenya hii yetu hatutapigana. Tuko hapo ama tumeondoka hapo? Mtakubali tukue na vita? Vijana wetu, nataka kuambia tafadhali msikubali kutumiwa vibaya. Tuendelee kuishi pamoja vile Mungu ametuleta pamoja kuendelea kufanya biashara zetu. Sisi tukue na ile msimamo yetu. Na sisi hapa Nakuru ndio tuliweka kiapo. Tulipiga magoti, tukaombewa na wachungaji, na tukasema kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Uhuru atakuwa 10, Ruto atakuwa 10. Kwani tumefanya waenda wazimu ndio tugeuke saa hii? Tuko hapo hapo.